lazima umuachirie. Bow now in the name of Jesus. Utaachiria sai. Eh, urenda kurwa? Ndienda uko urago kurwa. Eh, urenda uko. Kafuri ni wejete. Sina sia kisiere. Ah! Maigira kafuri. Wataka ukani ni ngaka tikua last. Last ni ukani. Asiye gebaru mererio. Eh, last ni kuwa gati. Uga koraga na ke. Ya kirete chini. Rari ya kidu ngaka taita. Uga kirete ke. Kena kinchini. Achiria maisha yake. Achiria hatima yake. Achiria njia zake zote. Chomeka, chomeka. Leave her now. Nira zote zimevunjika. Uchawi umeharibika. Laana imevunjika. Gome zote zimeharibika. I bind you now. Ninakufunga sasa. Ninafunga madhabahu yako. Ninafunga gome zako. Ninafunga utawala wako wote. Katika jina la Yesu. Tajokereri yoyo. Uyo rora gamu wana. Dutige. Bao. Wewe madhabahu. Umepagia mtoto kumuua. Sasa katika jina la Yesu. Yes. Hiyo kaburi ulichimba nimeizika. Yes. Na wewe ninakuigiza. Yes. Maroho ya majini ninawaigiza huko. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Huyu mtoto ambaye ametangaziwa kifo. Ninatangaza aishi. Aishi. Yes. Aishi. Yes. Aishi. Yes. Nira ikavunjike. Giza ikawaachilie. Ate umewapagia nini? Ni huyo ufagirio gukua. Ninavunja nira zote. Maroho zote za kaburi. Leo nimezizika sasa. Katika jina la Yesu. Maroho mothe mama jini. Sasa nimevunja na kukata. Katika jina la Yesu. Mtoto ninakuweka wakfu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatangaza utakufa utaishi. Neema ya Bwana itakufunika. Katika jina la Yesu. Amen. Eti unasema umepanga kuua watoto na nini? Toa hizo majini zako. Toa hiyo uchafu yako. Toa hiyo giza yako. Toa kila kitu, rudisha yeye nyuma atoe. Huyu sina haraka na yeye. Toa kila kitu. Hapa utoki kama hujatoa. Toa kila kitu. Hata wachana na mtoto wangu. Wachana na kila kitu. Ataolewa kwa huyu. Ataolewa. Wewe hakuna kitu unasema. Ataolewa. Ataolewa. Ataiona neema. Ataona kibali cha Mungu. Katika jina la Yesu. Reka boshita la baganda. Hey. Ninavunja mishale yote ya vita. Utawala wote wa kipepo kinyume na hii nyumba. Kinyume na maisha ya huyu mama. Kinyume na uzao wake. Leo ninawafungua. Leo ninawaweka huru. Leo ninawaweka huru. Mahali walitangaziwa kufa. Ninatangaza waishi. Ninatangaza waishi. Ninatangaza waishi. Ninatangaza waishi. Katika jina la Yesu. Anza kuishi sasa. Eha mwana. Niki mwana kete. Arwale teko. Tuhi tak kuharu. Eh. Mukalam merukera tidak kugera rumeruker. Eh. Ani nawa tuke nama zenya. Eh.
are in the Kirona Kasiama, I did a commercial work, you could be an American and a week figure. Only there, but I knew what I'm with you. I don't know what I'm doing. To help me out of my head, you go ahead and you head with me. I don't get out there. Baba katika jina la Yesu. Mwana si atago. Atago ni kwani akiyabudi. Atago. Gogeo. Ndio. Baba katika jina la Yesu. Ninafungua goge. Ninamweka wakfu mbele zako. Kaburi zote zimetayarishwa kwa sababu yake. Leo zivunjike. Leo ziharibike. Mtoto ataishi katika jina la Yesu. Amen.